Asante sana. Waziri Mkuu Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Gavana kaunti ya Kakamega, Fernandez Baraza ukiongoza viongozi wengine wote na Waislamu wote. Hamjambo? Mko sawa sawa? Mimi nilikuwa nafikiria Salasi akitoka hapa atapropose Muislamu mmoja hapa alafu tufunge hii maneno. Lakini ameenda tu amekaa. Lakini tukitoka hapa tupange kwa sababu bishop ameshindwa na hiyo kazi. Mimi kwanza ningepongeza jamii ya Waislamu kwa kushirikiana na County Government of Kakamega, mmepatia gavana nguvu ili tupate uwezo wa kudeliver services to you people. Asanteni sana Waislamu. La pili ni kushukuru Mheshimiwa Musalia Mudavadi kwa kuorganize hii mkutano ili tusherekee pamoja na jamii ya Waislamu. Mimi najua naitwa Ayub. Ayub ni jina ya wapi? Si ni jina ya Kiislamu? Na mimi unajua mimi na bibi mbili, lakini naongeza ingine paka nifike ile ya Waislamu wanatakana wafikie. Mimi Mheshimiwa Musalia ni kama babangu, na vile Kamala amesema sisi ni watoto wake. Lakini jambo la muhimu Waislamu, tuombe Mheshimiwa Musalia Mudavadi kwa sababu is the first ever prime minister of the Republic of Kenya tangu dunia ianze. Mnajua hiyo kweli? He's the first one. Kwa Waluya nani amekuwa prime minister? He's the first one. Lazima tumuombe. Na mimi tukikuombea Mheshimiwa Musalia, kuna tatizo kidogo Kenya hii kwa serikali. Na hiyo ni kitu kidogo utatatua. Kwa sababu wewe ni mdosi, unakaa na rais yetu William Samoei Ruto. Hawa Waislamu are profiled every time. Huyu Muislamu akitafuta kitambulisho, unaweza oh Alshabab. Oh nini? Oh nini? Na huyu ni Mkenya halisi. Mheshimiwa Musalia, tusaidie hapo. They stop profiling Muslims. La pili, ukitafuta passport, oh, unazungushwa, sijui unatoka Mandera, sijui unatoka wapi, sijui unatoka karibu na mpaka ya Somali. Hii ni maneno gani na hawa watoto wote wamezaliwa hapa hapa Kenya. Na Mheshimiwa Musalia, solution ya Kakamega, tufungulie hapa passport control center Kakamega. Hii maneno yote itaisha, tutamaliza hii maneno yote. Town ndogo kama Kericho, rais amefungua kule passport control center. We are a population of 2.1 million people in Kakamega. We should have a passport control center hapa. Na hiyo ndio matunda Musalia. Ukitufanyia hivyo, hawa jamii ya Waislamu hawatasumbuliwa na ya mambo unapanga pale mbele. Mimi najua akili yako pale mbele bila unapanga, kwa sababu nimekuwa deputy yako kwa ANC. Pale mbele mimi 2032 mimi naona penye unaelekea. 2032 tunapanga panga kidogo kidogo. Huyu Ruto wa kusupport kidogo kidogo. 2032 wewe ukienda pale juu usisahau Mheshimiwa Fernandez Baraza. Huyu jamaa amesomea sabu Council of Governors, yeye ndio chairman of finance. Sasa wewe ukipanda pale juu, si mnajua pale juu Fernandez Baraza au waziri wako wa pesa, si ndio hivyo? Finance minister, si ndio hivyo? Alafu mimi mkiniachia mchezo 2032 hapa chini, sioni mtu ataniangusha 2032. Sijaona kabisa. Na mimi 2032 mimi nijipange na Waislamu na mnipatie Khadija awe deputy. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante sana kijana wa pastor.